Musalia Mudavadi, mgogo siasa, Mheshimiwa Makwere, mbunge chairman wa CPG, Mheshimiwa Suleiman Dori, viongozi wa bunge wenzangu, ma MCA wenzangu, kina mama viongozi wa makanisa, viongozi wa misikiti, kina mama na kina baba, salamu alaikum. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwanza natoa shukurani kwa kupata fursa hii leo kuwa hapa Matuga. Na kusema kweli, watu wa Matuga mmefanya kazi. Na kazi ile mliofanya ni kuchagua engineer huyo ndugu yangu Tandaza kuja bunge. Kwa sababu hata sisi kama viongozi wa pwani, ukiona tumeandamana hivi, tuko na agenda. Na kila kitu watu wanajipanga, tusidanganyane. Siasa ni kujipanga, siasa ni maslahi. Hawa wote waliozungumza, mimi naona kelele inatoka nyuma tu. Na hii ni kama ambaye ni tabia kutoka huko juu. Mkileta kelele wakati wa viheshimiwa wanazungumza, si sawa. Kwa sababu waheshimiwa wetu wamechaguliwa. Ikiwa tabia itakuwa ni hii, kama vile mlivyokuja Vanga na ODM ukapiga kelele nyingi huko nyuma, ndio mwaileta hapa. Tumekuja kwa sababu ya kumshika mkono ndugu yetu Tandaza na kuwashukuru wananchi kwa kumchagua. Sisi wabunge wa pwani tumechaguliwa, hatukuteuliwa. Na hiyo nataka ifahamike. Wale waliotoka Western wanajua sisi tunawaheshimu tukienda kwao. Juzi nilikuwa na homecoming mimi. Tandaza alikuwa pale akazungumza na mambo ya ANC. Hakuna aliyepiga kelele. Leo inakuwaje sisi mtu anazungumza fikra yake, wengine wanapiga kelele nyuma? Nataka niwaambie kitu kimoja. Kina mama na kina baba tusidanganyane. Wote wamekuwa kwenye serikali. Serikali imeanza 1950. Kutoka 1950 barabara zetu zimekuwa zitiwi lami. Waliojaribu walionekana, kina Makwere walipotia barabara lami kule Kwale. Waliojaribu walionekana, walifanya kazi wakiwa ndani ya serikali. Kwa nini sisi tudanganyane tuambiwe kuwa serikali itafanya kazi yenyewe? Serikali inafanya kazi yenyewe na wote walikuwa kwenye serikali. Mudavadi alikuwa kwenye serikali, Makwere alikuwa kwenye serikali, Raila alikuwa kwenye serikali, Uhuru alikuwa kwenye serikali na wengine wote walikuwa kwenye serikali. Maendeleo mbona hayakuja? Leo tunapewa barabara zinatiwa lami. Tunaletewa moto unaingia kila sehemu. Watoto wetu wanasomeshwa bure. Pia hiyo si kazi ambayo inalaumiwa nje. Sisi nataka kitu moja, tushikane kuwa hii Kenya ni kubwa sana. Mheshimiwa Mudavadi, hawa mimi na kuheshimu, tumekaa tumezungumza sana na tunakupenda wewe. Umekuwa kwenye serikali, unajua mambo ya serikali yanakwenda vipi. Sisi maombi yetu, tushikane pamoja ili tuunde serikali sote tuendane. Story za kuwa wengine wanafaa, wengine wafai, hatuzioni kwa sababu Kenya ni kubwa na watu wanazunguka. Kama ni William Ruto amezunguka Kwale hapa, within 1 month amezunguka kama mara 4. Sasa sisi tutaangalia anayekuja akitusaidia, ama tutaangalia wale ambao wanangojea siku ya kwisha ndo waje. Musalia Mudavadi, nafasi yako iko, tushikane pamoja na Ruto 2022 tuunde serikali. Wewe uko na uwezo, wewe uko na capacity, wewe uko na watu, na tutakuenzi, tunakuenzi. Sisi hatuwezi kudanganyana kwa sababu Kwale, Mheshimiwa Mudavadi, Kwale imechagua viongozi wa vyama mbalimbali, sio kwa sababu ya vyama. Hakuna ushabiki wa vyama hapa Kwale. Ushabiki ni utendekazi, upae kura. Mimi nimechaguliwa mara hizi mbili. Na sikuchaguliwa kwa sababu ngonjera. Nilichaguliwa nikiwa Ford Kenya, nikatoka nikaingia kufanya kazi na serikali. Na naam, niko na barabara 70 kilometers. Mwenye si 17, ni 70 kilometers, 3.2 billion. Walipita wangapi wajumbe, mbona kuweka barabara ya Vanga, ya Shimoni na zote hizo? Na hizo barabara nimepawa na Uhuru Kenyatta na William Ruto. Tunajengewa poti hapo Shimoni. Poti ilikuwa ijengwe miaka 20 iliyopita Shimoni. Wakenda wakaibadilisha ikajengwa Lamu. Kwa sababu gani? Kwenye serikali ilikuwa hatuko ndani, tulikuwa tunagawiwa, hatugawi wenyewe.
lakini sasa hivi poti ya Shemioni imetengewa milioni 900 na wakati wowote itaanza. Sasa hiyo ni faida ya Wakwale ama ni faida ya watu wengine? Mama niambieni na wazee, ni faida yetu si faida yetu? Sisi tunataka kushikana na watu wa chapakazi. Na nyinyi kama mnafahamu, huyu mheshimiwa Makwere huyu ametufanyia kazi hapa ndani ya Kwale. Hakuna siyejua. Lakini kwa mipango ya Mwenyezi Mungu ndiye anaichagua kiongozi. Na nyinyi wenyewe wananchi mnajua kuwa aliyesonga mbele kisiasa ndani ya Kwale ni huyu mheshimiwa Makwere. Lakini amekaa pale, si gavana, si seneta, si mjumbe, leo yuko hapa. Kwa sababu gani? Anaenzi wananchi wake. Sasa huyu ndio mtu wa kuangaliwa. Lakini tukisema tupige miaka miwili alafu mtu aje tukupake mafuta, msafi leo wanakudanganya hao. Huyu alichaguliwa kwa juhudi zake. Sisi tumechaguliwa na juhudi zetu. Mimi nakuomba kwa nyenyekevu, huu ni wakati ya kuwa tushikane pamoja. Mwanzo sisi Western na Wapwani tuko na historia. Tuko na historia kutoka jadi. Kutoka wazee wetu walioanza siasa walikuwa pamoja. Kwa nini tusiwe pamoja? Tuweni pamoja, tushikane na DP Ruto kanda paka chini, tumalize kazi. Kwa hayo machache, jamani, nawakaribisha Kwale. Msiwe na wasiwasi, nawakaribisha Kwale. Na sisi ni wajumbe mpaka 2022. Rais 2022 atakuwa William Ruto. Alafu kina mdogo ndio tutaangalia pale tulikuwa. Kwa hayo machache mimi nasema asante sana na Mwenyezi Mungu awabariki nyote.